Na mimi ninawaomba nyinyi wakaazi wa hapa, tumetembea na nyinyi safari hii ndefu sana. Safari hii imekuwa safari ambayo imekuwa na milima na mabonde, lakini Mungu ametusaidia na tumefika hapa tumefika. Mimi ningependa niwaombe wakaazi wa hapa, tarehe 9 inapofika, msisahau jina Franklin Makanga kuwa kama MCA wa hapa Chaani. Na niwaombe pia muhakikishe ya kwamba kura mnapopiga unaweka alama yako kwa ile ballot paper bila kupitisha ule mstari ama ile mark kwa kile kijibox ambacho umewekewa.